Mheshimiwa Senator, kuja usalimie wanachama wa ODM. Haya, wana ODM mjambo. ODM. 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 Haya, baba niko na homa kidogo lakini nitajitahidi. Sasa baba, sisi kama kuna jamii ambayo umeumia katika hiyo serikali ya UDA ni jamii ya Omogusi. Baba, hata juzi kule tulikuwa tunakuwa na mkutano kule Bomas. Kijana yetu ambaye alikuwa CEO pale Bomas of Kenya, anatoka hapa North Mogirango. Hii serikali ya UDA imemtuma nyumbani. Kijana yetu kutoka Nyamira hapa anaitwa Ongere, ambaye kule NSIS alikuwa number 2, amefurushwa nje, hayuko kwenye kazi. Sisi vile tunazungumza hivi baba, kutoka hii kaunti yetu ya Nyamira hatuna PS hata mmoja, kitu ambaye haijawahi kufanyika tangu Kenya ipate uhuru. Lakini na hiyo ni kutoka kaunti ya Nyamira paka kule jamii ya Kisi ambao ni majirani yetu. Akina mama hapa ambao walikuwa naambiwa kwamba hao ndio watafaidika kwa hii serikali, ndio wameteswa kuliko mtu yoyote. Vijana wetu hapa ambao waliambiwa kwamba bodaboda watakuja kufaidika, ndio wameteswa kwa hii serikali kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo baba, kama kuna watu ambao wanataka tukombolewe kutoka minyororo ya hii serikali ya UDA ni jamii ya Omogusi. Sisi tumeteseka baba. Hii serikali ya UDA kama kuna kitu imeletea jamii wetu ni mateso. Wakati mbolea ilikuwa inagawa kwa wakulima kule North Rift, wale wakulima wa mahindi walipewa mbolea. Nyinyi wachai mlipata? Mlipata? Haya, wale mnalima kahawa mlipata mbolea? Kwa hivyo sasa baba, sisi tunaomba hii serikali ambaye umesema iko na koo hapo kwa shingo, tunaomba tujitayarishe ikifika 2027 waende nyumbani. Waende nyumbani. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Na sisi baba tunangoja signal. Sisi tunangoja signal. Ikiwa wakati tunaenda kuzungumza baba, ile mambo tumerifa kwenyu, tumesema muangalie maneno ya tax kwa mafuta, tukasema muangalie ile maneno ya housing. Baba, kama watu hawata kusikiza, sisi tuko tayari tupewe signal tukuja kwa wananchi. Mnakubali hapo? Mnakubali hiyo? Asanteni. Wacha nimuite, nirudishe kwa hapo ama nimuite Osero? Umesikia sauti ya senator? Haya, the next one anaitwa mheshimiwa